shida yenye tunakuanga nao wakati ya election nataka iishe na kuisha kwake saba ifunguliwe tupate ukweli tukishapata ukweli kama Ruto ndiye alishinda tutamuinamishia na kama hakushinda awachie papa nafasi yake chumara mingi wameishi kubadilisha kura za papa kama anashinda wanabadilisha kura zake si mara moja baba anashindanga wanabadilisha kura zake hapana kama sisi azimia kama sisi wafasi wa Raila Amolo Odinga tumeishi kuzurumiwa kwanza na hawa wazungu tumeishi kuzurumiwa kabisa hawa haja yao ni kuingisha Kenya mambo ya wanaume kwa wanaume ati ndio president apate ushindi unge oi unge tipi unge chalala unge la mwananchi shapa umeenda haya mimi nampongeza sana president wetu anaongelelea ile chamba nilikuwa nataka kuongelelea sana huyu Bore mimi nakwambia hivi na ninakuuliza swali kama mimi kwa ploti yenye mimi ninakaa kuna watoto wawili wenye mama yao alikufa na aliwachwa waliwachwa wakiwa standard 3 na mmoja alikuwa standard 1 na baba yao ajulikani hata kwa mwenyewe akujulikani tunasikia tu huko mumiasi na hao watoto wako mikononi mwetu na hao watoto wako hapa Bible Line kwa shule ya watoto mayatima kumaanisha ya kwamba huko wanasaidiwa tu na hao watoto tangu wawachwe wakiwa mmoja akiwa 73 wamesoma mmoja hapo kumtu na mwenye alikuwa standard 1 saa hii hapo junior secondary hawa watoto yani ni kama ati hawa watoto wanaweza wachiliwa waende kwa hiyo boma na wakae pale mimi kwangu mimi nimekataa hakuna bila hawa watoto watawachiliwa waende kwa hiyo boma hawa wote ni walevi wa familia yote ni walevi na ni walevi mpaka hata watoto wa hiyo wa hiyo boma siku tulienda kuzika mama ya hata majirani walikuwa wanatuambia watoto mchukue muende na wao kile kinye hatutakubali wewe Bore mimi nashukuru sana hii shule ya mayatima wanasaidia wakiachia watoto sisi tutawapeleka wapi? Hakuna kwenye tutawapeleka. Ambapo wanasaidiwa kwa hiyo shule, kwa hizi shule. Hiyo tunaomba wewe Bore kujulia vizuri na serikali ya Ruto. Hiyo mkae chini muongelee hiyo jambo. Hiyo jambo lisiwe na lisiwe. Muache hao wenye walikubali kusaidia hao watoto. Waacheni hao watu wasaidia hao watoto mpaka wafikishwe kwenye inafaa wafikishwe. Na wakae maisha kama ya watu. Na kama itakuwa ni hivyo, utachukua watoto wote basi mkae na wao. Maana kwa zingine hawana uwezo. Hawana uwezo. Yaani kutoka hapo jambo lingine. Mimi ninakataa hii mambo ya kuchukua na polisi wetu wapelekwe Haiti. Sasa huko Haiti hata wajui ni watakimbia wakipitia njia gani watapelekea wapi eh hii serikali yetu wanataka tu kupeleka hao vijana wetu waende wauliwe tu huko eh wauliwe huko ndio wengine wanauliwa huko na watoto wetu wanapotelea huko hata wengine hatujui hata wengine hatuambiwi eh hiyo tumekataa na tumekataa naongelea Mungu Bishop Ola Sabit huyo Ola Sabit tuliona ya kwamba wakati wa kura 2022 yeye ndiye alikuwa bishop wa kwanza kupitia pale kwenda kupongeza Ruto kwa ushindi wa Ruto na kuomba
ushindi wa Ruto, ambapo Ruto hakushinda, hakuna kwenye Ruto alishinda. Sasa saa hii yeye ndiye amekuwa amekeukia tena Ruto mwenyewe. Msaliti wa Yesu. Ulisema Ruto ni mwokofu. Sasa saa hii si mwokofu. Sasa hii si mwokofu. Saa hii umemkeukia. Akiwarudishe maisha chini, warudishe maisha chini. Wakati ambapo ulikimbia IPC, ukaenda ukamshangilia, ukamsupport na ukaomba akishika Biblia. Akishika Biblia. Hukuona hiyo makosa yote. Sasa sahi ndio umeona makosa ya serikali ya Ruto na Ruto mwenyewe. Kile hatutakubali, usitukubaze. Hapana, usitukubaze. Wakati ambapo wa kutangaza election ya 2022 kushinda, mungekuwa Wakristo wazuri, mungekataa kwanza hiyo ushindi wa Ruto. Ndio tungejua mimi ni Wakristo wa ukweli. Kwanza hii kanisa la Anglican Catholic, sisi hatujaona Wakristo wakishangilia wakisupport hiyo. Hapana, tunaona tu kwa matibini ya Anglican mara hii Catholic ndio wanashangilia sana mambo ya Ruto. Lakini mambo kanisa letu la Kristo hatujai sikia na hatujai ona kitu kama hiyo. Wakipongeza hii ushindi, wakapongeza ushindi wa Ruto. Na wakipongeza hii mambo ya Ruto anafanya saa hii. Maisha imeenda juu, kila kitu imeenda juu. Hatujai ona Wakristo wakishangilia. Lingine ninasema ya kwamba alienda akasaini hii mambo ya wanume kwa wanume. Nikaona Uislamu walikataa, wengine wakaandamana. Kumaanisha walikataa hiyo mambo ya wanaume kuoana mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Kwa nini rais wewe usikwe kama president wa Uganda ukataa hiyo maneno? Kwa nini? Wewe ni kama ulifurahia sana, na kama ulifurahia, wacha tuone wewe na Kashakwa ukisimama ile kiwanja ya Kasarani utupe mfano. Mkiwa hata uchi, tuone mtuonyeshe. Mtupe mfano, mjisiwa tu mnaongea tu, hatutaki kusikia ya kuongea. Mtupe mfano. Na tena hata mtupae ikiwezekana. Sababu hakuna lile mwanaume kwa mwanaume wanaweza ishi kwa nyumba moja, alafu niambie wataishi, watazaa hawatazaa mpaka ikuwe mwanaume kwa mwanamke kwa mwanamke, na mwanamke kwa mwanamke tena iwezekani. Kwa hivyo hii maneno yenye Ruto ametuletea hii Kenya, hii ni mara ya kwanza. Hii ni mara ya kwanza kwa marais wote wenye tumeona. Hata maaskari wetu kutolewa hapo wapelekwe nchi zingine ni mara ya kwanza. Mimi sijaiona Uhuru akisema ati leo maaskari watatoka hii Kenya waende Uganda. Hakuna siku hata kibaki hata moja. Hatujaisikia, ni yeye tu sasa amekuja. President yule wa kwanza wa kuchukua maaskari wetu kama task team. Watoto wetu si task team, maaskari wetu si task team. Hata sisi wenyewe hata Rwanda hakuna usalama. Na nimesikia kwa news leo ikitangazwa hii Nakuru County hakuna usalama, na ikatangazwa Kamtengwe Rwanda hakuna usalama. Mama polisi unapeleka huko aiti surate hii Rwanda watupe usalama. Watoto wetu si last bin. Tumekatana. Ninaongea hivyo nikijua hata wetu mmoja hapo. Tumekatana. Kulete tu jambo lingine, lakini hiyo haya. Na mambo ya saba, sisi tunataka mambo saba isimbuliwe. Hilo tu mambo ya kutuambia
Mambo ya kutuani. Kutuambie bila saba itakutuwa. Yori ingine, mambo ingine, atutangi. Shida enya, tunakuanga na wakati ya election. Nataka inishe. Na kuisha kwake, saba ifunguliwe, tupate ukweli, tukisha pata ukweli, kama Ruto ndiye alishinda, tutamuinamishia. Na kama hakushinda, awajie baba nafasi yake. Chumara mingi, wameishi kubadilisha kura za baba. Kama anashinda, wanabadilisha kura zake. Si mara moja, baba anashindanga, wanabadilisha kura zake. Hapana, kama sisi azimio, kama sisi wafasi wa Raila Amolo Odinga, tumeishi kuzurumiwa kwanza na hawa wazungu. Tumeishi kuzulumiwa kabisa. Hawa haja yao ni kuingisha Kenya mambo ya wanaume kwa wanaume. Ati ndo president apate ushindi. Hakuna. Tumekataa. Hakuna na hakuna. Kama president ameshinda kwa ukweli, wacha atangazo kwa ukweli. Kama ni Raila Amolo Odinga ameshinda, wacha atangazo kwa ukweli. Kama ni Ruto ameshinda, wacha atangazo kwa ukweli, ameshinda kwa ukweli. Kwa ukweli. Lakini sio Raila Amolo Odinga ameishi kushinda wanabadilisha kura zake. Kwani yeye si Mkenya? Ama Luo si wa Kenya? Waluo ni wa Kenya? Ama utuonyeshe nyingine tofauti ya Waluo? Utuonyeshe nyingine. Tukisikia ati mjaluo hapana, mjaluo hapana. Kwani mjaluo, mjaluo ako Kenya? Luo si wako Kenya. Kwa yuko inji ingine enye naeseseme ya kwamba ati kwa yuko wako na inji yao ingine pasipo hii Kenya. Na baba ni kiongozi. Baba ni kiongozi. Ati ingekuwa sasa hivi. Atungekuwa tunalia venye tunalia. Na hii atungekuwa tunasimama hapa hivi. Tunatoa maoni yetu kwa media venye tunaongea saa hii. Tuinji ingekuwa imenyamaza. Hata njaa saa hii atungekuwa tunalia njaa. Kila kitu ingekuwa sawa. Kila kitu ingekuwa sawa. Atungekuwa tunalia. Raila Amolo Odinga ni kiongozi. Kama wenye hawana macho wanajifanya vipofu, hebu mfungue macho na muangalie serikali ya Ruto, na muangalie hiyo opposition yenye mnasema hiyo ndio opposition. Hiyo opposition hiyo. Hiyo baba Raila Amolo Odinga ni the people's president wa Kenya. Huyo ni kiongozi wa watu. Na anachulikani. Kwa mimi napenda Raila Amolo Odinga sana. Na ni yeye ndio rais wa wapi? Wa Kisumu. Na hata wana Kisumu wenyewe waliambia Ruto ajue ya kwamba Kisumu ni jingine. Si Kenya, ni jingine, ni jingine. Kwa hivyo mkae mkijua Kisumu ni jingine, ni jingine. Na mimi tena nitarudi na nasema nilisikia jambo. Hii maongezi ikikosa wakikosa kusikizana. Kiswa Luo wanataka inchi yao. Hata mimi na support. Na support wapewa inchi yao baba kwenye huko kama unasikia. Umeishi kudhulumiwa. Umeishi kudhulumiwa kabisa. Wakate Kisumu wakae na inchi yao. Hata mimi kwa mmoja wao. Wakate katikati baba. Kama sijui uko wapi, kama unanisikia nikiongea. Kama itashindikana. Nisiwa tu ati utasimama tena 2027. Hapana. Watabadilisha tu. Kama sawa itafunguliwa sasa hivi tujue wani ulishinda. Itakuwa tu hivyo 2027. Kwa hivyo wewe kaza kamba ikatwe Kisumu twende na nayo. Kwa sisi tukuwe na inchi yetu Kisumu huko. Dala. Barikiwe.